ni kwamba Jenerali Francis Ogolla atazikwa Jumapili tarehe 21 nyumbani kwake. Kwa mujibu wa familia yake, Ogolla alikuwa ameacha wasia na kusema kwamba angependa mazishi yake yafanyike chini ya saa 72 baada ya kifo chake. Familia yake imesema kwamba Ogolla atazikwa kulingana na azma yake nyumbani kwake katika kijiji cha Mor huko Alego, kaunti ya Siaya. Ibada fupi ya wafu kumwomboleza Jenerali Ogolla itafanyika katika kanisa alilokuwa akihudhuria la Nduru kabla ya mazishi. Baadaye ibada nyingine ya kumkumbuka itafanyika Ijumaa tarehe 26 katika uga wa Ulinzi Sports Complex ambako alikuwa akifanyia mazoezi kila wiki.